Unaenda? Wapi? Unaenda? Unataka tuende wapi, pastor? Mbaya na ni kama hauna masikio. But that doesn't give you the right to be rude. Please. Oh, nimekumbuka. Si ilikuwa ni kuenda state house. Sujipange basi tuende. Janavaya koti. Eh? Hakuna kitu kizuri. Watu koti na ukumbuke kuoga. Si mimi naoga dakika gapi? Mimi kana siwezi maliza dakika 5. Yeah, kwa ni mimi ni mtoto. Hala. Hata saa hizi mimi naoga sana. Zamani nilikuwa mdogo. Nilikuwa naoga hapa tu. Hapa nimeoga sawa. Nasi kama wili anaenda. Niko busy. Okay. Passport umechukua? Ah, ako busy. Achana na yeye. Na nasikia serikali wako na pesa. Imejaa Jogoo House mpaka inamagika kupitia Windows. Baba, kwani hizi pesa ni mingi aje? Yo pesa. Kama wewe kila siku unatumia shilingi 1000 kila siku na unatumia shilingi 1000 utakula mpaka wakati ile Yesu alifariki mpaka leo. Hakuna. Hata labda ni makaratasi si pesa. Sasa wewe Pokot unaitwa karatasi? Kumbe ni za West Pokot ndio maana. Pastor, hata kama ninaongea niko na mashida. Kumbe shetani alihamia kwako. Na watu hii Kenya mnatoanga wapi pesa? Kama Mungu wa pesa niulize. Dio hizi hapa. Dio hizi hapa. Hizi dio zinaitagwa pesa.